baba yao karibu Kisumu. Baba yao karibu Kisumu. Ah, shukran sana. Kisumu. Tuko ni Grand Royal Swiss. Royal Swiss. Tuko Grand Royal Swiss mzee. Yeah. Royal, lazima tutitiwe ka Royal. Ndio. Ndio. So noma hivyo leo mzee tutakuwa pale ile Basin Mall. Yeah. Na Ubina Homecoming au sio demo Facebook hapa. Demo Facebook karibu Kisumu. Yeah, sio. Baby. Noma hivyo. Karibu Kisumu. Mbona wanakushuku? Mbona wanakushuku? Bado nalia ni mfupa. Hebu ya kutoa mfupa. Oh, ni hizo chuma za viatu. So baby amefika Kisumu. Karibu baby, amefika Royal Grand Royal Swiss. Afika kwa Obina. Uko na bombi. Yeah. Yeah? Ni mfupa. Ama ni chuma ya kushikilia nywele. Goal. You're fine. Grand Royal Swiss. Hi, sir. How are you, madam? Yes. Very nice outfit. Thank you. So, we had 1,010 kilometers. You mean don't make two ango? There's another. This is a good two ango one. Hi. Hi. Mimi. Thank you so much. Yeah. Yeah, welcome. He's David Olang. Yes. Our e-commerce and marketing executive, the center. Then our sales and marketing executive. My name is Ogot Benson. Ogot, you are the goat. I'm the goat. I'm a t-shirt. Karibuni sana diogari. Karibuni. Last time we go up, but.